I've been working on pollution issues for the last 15 years around Mombasa and the entire Kenyan coast. 80% of pollutants that are entering the ocean come from the land. So basically, we've seen an increase in the level of pollutants in the coastal waters of Mombasa for the last around 10 years. Kule kuna kama mitaro ambayo kwamba inatoa maji huko juu. Sasa kama nikakuchimbia. Sasa zinamina maji tu. Nataka taka nipoko kiangalia maji machafu. Harakati yenye waweza kuvuta nyavu hivi. Ukienda kuinua tapu wapata mavi. Alafu kuna marondo, siji marondo ya ng'ombe hapa pia za mwagwa ndani pia. It is unfortunate. This is the only source of livelihood that they've had, you know. And when we started discharging raw sewage into a creek, then we deny these people a lifetime, you know, right that they've had since they were born of fishing and enjoying these creeks for recreational activities.